Si alikuwa anataka nitambue kwamba yeye ni baba yangu. Kwa nini sikukutambua kuanzia mwanzoni? Naomba unisaidie kiasi cha shilingi 20 tu. Ndio uende mtaani ukatafute cha kufanya wewe mtoto wa kiume. Unakuja kufuta nini hapo inspector? Kwa nini ingeenda ndani? Akati yeye ndo mlengwa. Unamsaidia baba yako hapo. Tuko huko ndani kwa sababu ya tamasha. Jamani kaka yangu mimi kwa umri wangu huu sasa hivi niwe sijui umakini ni nini? Ujui. Narudia tena ujui. Alafu usivyokuwa na aibu ni mzee. Kama bana mbele yako. Kupiga hivi sisi uliisho. Mimi najua nimekukosea na ndo maana nilikuomba msamaha lakini cha kushangaza wewe utaki samani yangu. Subiri. Yalaiti. Ningalijua.